kazuoni. Ndiwe na wino. Ndi masangana. Zimundisi wetu santi ndidi. Mayanga kudwala yezi. Kumaso sindi wani sobeza chako jeshu wani leo ntiana. Zio, sisi umeziru nga kuzi wanga wazidavu nipa. Kimo wende wanga? Kumaa kupara muna na indi njira. Anjira wana wendika sikuwa na kukongo. Wendika menika, zina geni dani. Sori, ukubira kutu. Usiku ujo umeo na duki la bawindi umabira kutu. Choka, muna kutu ntani kutu zindu za nisabu kusaji. Matazo sinu magisenchili makontu. Nani ba sana frasi ndege wajana tunangasuka na kundo mu. Asuka na adu. Sipo vuda mto vuda denge madenda haiti. Sipo vuda. Asiba. Nani ba ni hendo kasa sana ni sio vuda. Jinji miiba ya kuna. Nipo andu sana ni chumba jina. Kuna jinji miiba. Sopano ndendo kuzi sopano. Sini frasi ni zako oni moyo manga ya. Lelo watenda miiba. Watenganso na chilombo Woyambisa ezizi Akwire tembo wanji Adavidi Lizabe kuchita ogule Kwina kwa kukana kuma mankwala ARV Ndipo pakutero Adaba tsila ka chilombo ka amuna oposa 100